Virginia. Itakuwa old. Ah. We Virginia 26,000 years. Ah, Virginia 26,000 years. Laduke, sika wale ndedi na kufa. Ah, ora. Ningu mtu kusha meka 100. Kusha meka 100. Labdo kwe don't smoke or kunis or kuti sigara or kuti bangi or kuni pombe mingi. Sawa. Lakini soma. Ana mimi kitabu umenisaidia mimi. Kila kitu iko hapo kitabu everything about life. Sasa mimi nimeandika? Life. Daddy. Daddy, nani cheki ni nataka kwa ebook. Yo, chacho na. Naka daddy, naka jinionyeshe sai. Naka. Ale, pereke pale na kwa nisha kesho. Hii dunia ni nzuri kitaka kusoma.